mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi saa 6:43. Nafikiri nimesalia na kama dakika 10 tu hivi za lala salama kwenye kipindi chetu cha ukumbi mustakabali wa taifa. Vyema basi dakika hizo niziganye, nafikiri 3-3 kwa kila mmoja, na nafikiri nitakuwa na wapigia hapa ninino nikiwa time kidogo. Mheshimiwa Tony, nianze na wewe. Hisia zako za mwisho, kwa sababu utarejea nyumbani na maswali kutoka kwa wananchi ni mengi, na pengine majibu huna kwa sababu huna nafasi ya moja kwa moja kuzungumza na kiongozi wa taifa au hata wandani wake kuhusiana na mustakabali wa taifa. Nashukuru, mwanzo ulikuwa umetuambia kuhusiana na watendakazi ambao pengine walipewa nafasi na rais. Langu ni kuambia kwamba kwanza washukuru Mungu, kati ya watu milioni 40 na kitu wao walipata nafasi na wakapewa nafasi na rais ili wahudumie wananchi. Cha kwanza wao wajue kwamba hawa wananchi ndio wadosi wao, na walikula kiapo kwamba lazima watawafanyia wananchi kazi. Ni jukumu lao kuwa kwamba wajitume na kuhakikisha kwamba maisha ya mwananchi wa kawaida inateremka. Tusiwache rais awe ni kwamba anajua zaidi kwa wizara yako, na wewe ambao ulipewa nafasi pengine haujui, itakuwa ni jambo ambalo la kikejeli. La pili, macho ya taifa na macho ya wananchi yako kwa hawa ambao walipewa nafasi. Na kile ambayo sisi tunasema, tusiwe sasa tumefika kwa nafasi sisi na tusahau tulikotoka. Pale tulitoka pale ule mwananchi wa kawaida aliyetupatia sisi fursa na akatupea kura anahitaji sasa kuvuna kutoka kwetu. Kile mimi naomba sasa, wakati wa blame games naomba iwe kwamba inaisha. Wakati wa kupromise mambo iwe imeisha. Tujitume sasa kuwafanyia kazi kwa kile kidogo ambacho tunajua. Na kile pia nataka niombe taifa, kama taifa na sio Kenya peke yake, tuko na changamoto ya kiuchumi, mambo ya mafuta kote ulimwenguni, na kidogo ambayo tunapata kwa taifa. Kwa mfano, juzi mwezi uliopita mafuta iliteremka chini na shilingi 5, lakini haikuwa kama breaking news ama haikuchukua katika vyombo vya habari kwamba pengine kuna kitu imefanyika kwa serikali. Lakini ingepandishwa tu na shilingi 1 ingekuwa breaking news, mafuta imepanda. So let's give credit where it is due. Na pia tuwe honest kwamba common mwananchi lazima apate matunda. Na yeye hana lingine, anategemea sisi. Asante. Walijituma kwetu, so sisi tuwafanyie kazi. Asante. Ili 2027 mambo yakuwa rais. Shukuru. Daktari Isaac. Nimro, asante sana. Tukiangalia vizuri jinsi serikali inafanya kazi yake, kuna vitu nyingi sisi kama wananchi tungependa serikali ishughulikie. Ya kwanza, serikali lazima ijitokeze waziwazi kwamba watuambie ni nini ambao inawasumbua hawa, kulingana na madeni ambayo serikali sahi kila wakati wakisimama kwa mahali ya siasa wanaongea juu yake. Tujue ni nini hiyo deni, ile madeni ambayo tunachukua ni nini ndio imetumikia, ni nini ambayo zimetengewa naye, ndio angalau tuseme deni fulani ilikuwa imefanya kazi fulani. Ya tatu, lazima tuangalie makini kwamba hatuwezi kufanya shughuli yoyote nchini bila kutii ama kuheshimu sheria ya nchi. Lazima serikali watii mahakama kazi yake, ngalau tusipoliticize mahakama. Tukifanya hivyo, tukiweka siasa mahakamani, tutakosa confidence kwa wananchi kwa kawaida. Kama serikali yenyewe inasema mahakama haitasaidia, hatutafuata maagizo ya mahakama, basi itamaanisha kwamba wananchi wa kawaida pia hawataweza kufuata. Ya pili, tulikuwa na hope moja tu bungeni huko, tukichagua watu wakiingia wanashughulikia chama, hawashughulikii wananchi kawaida. Na tumeona kwamba wananchi wamewachwa wakati ambao walipeana jukumu yao kwa huyo mwenye aliyabaya alikuwa amechaguliwa. Na executive ndio hawa wanatakiwa wa execute chochote ambao wanataka. Mahali mwananchi wa kawaida
alikuwa na uwezo kukimbilia wakati kutakuwa na shida ilikuwa ni mahakama. Kama hivyo sasa ni mahakama ndio mahali option ambayo ile tuko naye peke yake, basi hiyo pia isiwekwe fear to the extent that sisi tukikimbilia huko hawataweza kushughulikia sisi kwa vile wanaogopa kutumikia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo tungependa serikali waheshimu pia mahakama uhuru yake na tuone jinsi ambaye inchi hii itakuja kuendelea. Ya mwisho, mheshimiwa alikuwa ametaja mambo ya mafuta, kupungua mafuta. Mafuta kwa soko ya nje imepungua sana. Uliona shilingi 5 ndio ilikuwa imepunguzwa, ndio haija hit headlines. Kwa vile bado hatujapunguza vile ilikuwa inastahili. So kwa hivyo tunataka ndio maisha wa mwananchi wa kawaida iwe rahisi, mafuta pia zipunguziwe vilivyo. Asante sana. Asante Nimrod. Na unajua Nimrod, pia ni vizuri hata wageni wako wakija hapa, unajua ni vizuri wao wanaelewa. Uliona kama central banking kituambia shilingi ya Kenya ilikuwa overrated against the dollar, you see, so kuna hizo adjustments zimebidi zimefanyika. So haya mambo ni mengi, you cannot just blame the government because of the problems of not that are not of its own creation. Niseme hivi Nimrod, haya maswala yote mimi niseme serikali yetu inajaribu. Na niseme hivi, sisi tuliopewa nafasi ya kutumikia wananchi, we owe them service. Na hiyo lazima tutafanya Nimrod. Na hii mambo ya mahakama, ndugu yangu ana shida hapa anarudia, mahakama sijui heshima sijui nini. Juzi umeona jaji mmoja akitimuliwa manake mahakama yenyewe imesema alikuwa anahongwa. So haya mambo ya watu fulani kuwa wanaenda kuinfluence mahakama. Ni sawa kusema hivyo mheshimiwa, lakini isitokee kwamba mahakama inalaumiwa sasa hivi kwa sababu ya kitu fulani tofauti. Kwa sababu shutuma za ufisadi ndani ya idara ya mahakama zimekuepo, bona sasa hivi ziwe na sauti kubwa kwa kuwa mahakama haitaki kukubaliana na serikali hata mahakama ikubaliane na serikali ni mode. Chenye tunasema ni ukiona kama ni jaji, yeye ako na mshahara, ako na pesa za nyumba, mawakili wako na hela zao, wana you know the yan, na hao watu wote wana earn pesa nyingi like the judges and the lawyers and the rest of us about na Mungu ametupatia nafasi ya ku earn. Utapata we are landlords and landladies, tunajenga manyumba, tunakodesha watu. Na ndio serikali inaomba tafadhali hata wale wa kule chini pia mturuhusu, tafadhali nyinyi mko wale watu wametozwa kodi, wamewajegea manyumba. Kwa hivyo tafadhali mkubali pia na wao pia tuwajegee nini manyumba. Na kuona umetumia neno kuomba, lakini sijui kama serikali ilikuwa inaomba. No, serikali inaomba, inaomba. Kwa hivyo niseme sisi tuko nikimaliza dakika zangu azijeisha ni mrodi. Tatu zimefika. Bado hajijafika. Bado moja. So Nimrod, kitu tunasema ni kwamba mimi pahali nasimamia ni kwamba tutashikana na serikali na kuiunga mkono ndio itekeleze majukumu ambayo yanasaidia wananchi wetu. Na ndio unaona mpaka tunaenda tunaanzisha kama ni zile foundations. Asante. Kama ile Kiroga Dhuku Foundation ndio tushikane na serikali upande miti. Asante. Hii miti tunapanda tusaidie climate. Shukra. Na vile vile tunapanda avocados ndio tuweze kuuza. Najua tutakuwa na wakati mwingine wa kuzungumza masuala kama haya. Na serikali iko sawa. Hai kwamba tutakuwa sehemu nyingine. Na serikali iko sawa, tuipe nafasi. Asante. Iongoze, sio kila kitu kukimbia kotini. Shukra. Mpaka zile vitu tuliahidi sisi wenyewe. Asante. Mheshimiwa Kiroga Dhuku, Dr. Haruni Sak na vile vile mheshimiwa Tony Barasa, nasema asante sana kwa kuwa wandani wetu na kutusaidia kwenye gurudumu letu. Mada yetu ya leo imekuwa nzuri na michango kutoka kwa wananchi pia. Tunasema asante kwa kutazama. Hadi wakati mwingine tukijaliwa tutafanya kazi hii tena Jumatatu ijayo. Asanteni sana na wakati mwema.